na yeye sana. Mimi kujua Peter ama watoto wa baba yangu wa Soro, ni Peter huyo ndio alikuwa mtu wangu wa kwanza kujua kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa mimi nafikia vae mba sande kwa kazi ambayo wamefanya pamoja na majirani na marafiki zetu pamoja na wale watakaa na shemeji huko Katira. Nashukuru kazi ambayo mlitufanyia pamoja na shemeji yetu MC. Nashukuru sana mashemeji ile kazi mlitufanyia. Kwa hivyo mimi kitu naomba ni jambo moja tu, inaenda kwa mashemeji. Shemeji ndugu yangu ameenda, lakini kitu nataka muunganike jinsi shemeji ndugu yetu alikuwa, kwa sababu Mungu alikuwa na sababu. Muunganike, msilete mpaka katikati, na pia mtutambue sisi kwenda kwa ndugu yetu, msituweke mpaka. Bado sisi tungali shemeji yenu, na hawa watoto sisi bado ni baba zetu. Mbarikiwe sana.